Glos kwa Nairobi City County, wananchi wa Nairobi. Kepo was a great soccer player na alichezea vilabu za Nairobi kama Mathare United, Tusker FC, na nadhani ni pigo kubwa sana kwa upande wa soka. Tutamiss Kevo sana na tunapeana changamoto kwa watu wote wale wachezaji Nairobi City County, wale watu wananchi wa Nairobi. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa hatari kama COVID. Kansa inaendelea kila saa kutunyang'anya wana Nairobi na Wakenya kwa jumla. Na pia hapo hawali tulikuwa tumesema Mama Lucy Hospital tuko na free cancer screening machines tuliweka kwa hospitali yetu na ni bure. Kwa hivyo tunaambia wachezaji wote, wananchi wa Nairobi wote, wanawake kwa wanaume, mtu akijisikia ako na maumivu ama anashuku anahisia kana ugonjwa wa kansa, basi aende askriniwe mapema, kwa sababu saa nyingine tunasema kuzuia ni bora sana kuliko maafa. Kwa hivyo sisi tuko hapa na familia na marafiki wa Kevin kuanza safari ya kumpatia last respects ambayo imeanzia hapa. From hapa tunaenda Umash, alafu kesho atapelekwa Kisumu, atapelekwa Semi. Na sisi kama mimi kama governor Nairobi nitaenda paka kwa mazishi kupeana rambirambi za wananchi wa Nairobi wote na mimi mwenyewe na familia yangu. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwetu sisi kama Nairobi na kwa wananchi wote wa Nairobi. Na governor, tunajua kwamba wewe ni governor ambaye anapenda kukuza talanta. Ukiona Kevo hadi wewe kufika hapo mwisho inaeleza kwamba talanta ipo na inafaa ikuzwe. Talanta ipo kama vile nimesema hapo awali. Kevo alikuwa mchezaji wa Mathare United, kuanzia Mathare, vijiji zote za Nairobi, estate zote za Nairobi, talanta ya soka iko. Ndio naona sisi kama serikali, kabla mambo mengi yaanze, tulikuwa tumekuja na idea kujenga stadium 4 within one financial year. Dandora ambaye iko 90% done, pia Woodley. Kevo alikuwa anapenda Woodley sana na alikuwa kila siku anasema jamaa Woodley, mwangalie mambo ya Woodley. Kila saa alikuwa anaongea na sports board chairman wetu, ndugu yake Dennis Oliech tuko naye pia kwa sports board. Kwa hivyo tutahakikisha Dandora stadium tunamaliza, na pia kwa heshima kwa Kevo tutahakikisha pia tunamaliza Woodley stadium, ndio pia talanta ya soka endelee kukuzwa Nairobi. Licha ya sambaya ambayo inaendelea, tutahakikisha hizi stadium zote 4 Nairobi tunamaliza na mwaka ujao tujenge zingine 4. Sasa governor, mwisho ni kwamba kutoka hapa utakuwa unaelekea kule sema kwa kina Kevo, labda kutoka hapo bado utakuwa na hii familia, utakuwa unaendelea kuangalia na kusaidia hii familia? Hatujawachana na hatuwezi kuachana kwa sababu kiangalia kabla hata mamake Kevo atuache tulikuwa na deni solution kwa sports board. Mama akiwa hai tulikuwa naye pale kwake hapo Chaka, kwa mahali kuna tuleta Mama Oliech tunakula samaki hapo. Kwa hivyo tujachana na hii familia, na licha ya mama kutuacha bado tulikuwa karibu na Dennis na iko tunafuatilia mambo ya Kevo. Kwa hivyo kifo cha Kevo si hata kwangu peke yangu, marafiki wale wa karibu wa Kevo, hatutaachana na hii familia hata sababu Kevo ametuacha. Kwa hivyo tukienda seme baada ya mazishi kurudi, tutaachana na familia, tuangalie ni kitu gani tutafanya kwa sekta ya soka ambacho kitafanya tusisahau Kevo haraka. Asante sana governor. Poleni sana. Asante sana.